There's someone is going for interview on Tuesday. Please bring out your papers. You are going for interview on Tuesday. Bring out your papers. Receive God's intervention in the name of Jesus. Your interview of Tuesday. Receive God's intervention in the name of Jesus. Naitwa Elizabeth. Nimetoka Mlolongo. Mtumishi wa Mungu ameitana prophecy. Akasema mwenye ako na interview ya Tuesday atoke. There's someone is going for interview on Tuesday. Please bring out your papers. You are going for interview on Tuesday. Bring out your papers. Atoka kwa sababu niko na interview Tuesday. My interview ni about biometric on Tuesday. Niko nataka kupata kitambulisho chenye kinaweza nitambulisha hata nchi zingine. Nikipata kazi naweza enda. The interview of Tuesday. Receive God's intervention in the name of Jesus. Shukuru Mungu kwa sababu sijui naweza nikasema nini. That is a document. Our viewers, you can see our sister Elizabeth has this appointment on Tuesday. She's pursuing for a passport and the Lord has already done it. Word of advice yenye naweza nikawapatia, kama kweli unaamini Mungu na unaamini mtumishi wa Mungu, sometimes si yeye huwa anaongea, the Spirit of God speak through him. Just have faith and trust in God in whatever thing that you are trusting with God, it will come to pass. Aliongea na akasema God's intervention about my interview. Haikuwa rahisi, lakini niliona Mungu hiyo siku ya Tuesday. Nilitoka hapa siku ya Tuesday asubuhi. Nilikuwa interview yangu ilikuwa inaanza saa 4. So nilitoka kwa nyumba saa 1 ndio niende polepole. Nikafika, vile nilifika kule kwa geti ya kwanza nilipokelewa vizuri. Kitu cha kwanza niliona kibali cha kukubalika mahali pale kwa sababu nilifika, nikapokelewa, nikaingia. Step ya pili nikapita. Step ya tatu ndio ilikuwa kidogo inataka kunichanganya. Ilikuwa shetani alikuwa ameamua. Hapo ndo manake mtumishi wa Mungu alisema God's intervention. Receive God's intervention in the name of Jesus. Your interview of Tuesday. Receive God's intervention in the name of Jesus. Kwa sababu kwa step ya tatu, wakati nilifika, kwa hiyo step ya tatu ilikuwa counter number 4. Vile nilifika pale, nikakuwa na imani na nikasimama. Nikisema, mtumishi wa Mungu alisema, siku ya Tuesday ni siku yangu. Kwa hivyo tarehe 7 ilikuwa tarehe yangu. Nilikuwa naaminia Mungu hiyo siku ni yangu. Vile nilifika pale nikapata huyo officer, nikampa document zangu, akakagua. Akiwa katikati akaniangalia. Akaniuliza nimezaliwa wapi. Nikamwambia nimezaliwa Nairobi. Akaniuliza nilizaliwa tarehe ngapi. Nikamwambia tarehe zenye nilizaliwa zilikuwa kwa birth certificate. Akaniuliza na ni nani alizaliwa tarehe 5 mwezi wa 7. Nikaanza kujieleza, nilijaza kitambulisho kama sijui nilizaliwa tarehe ngapi kwa sababu mamangu alikufa kitambo. Wakati nilijieleza pale akaniangalia, akaniambia mimi sitaki kujua kama mama yako alikufa kitambo, alikufa mwaka gani. Nikamwambia alikufa mwaka wa 1996. Kaniangalia tena akaniambia mimi siwezi nikakusaidia. Ile kitu tafanya, wewe enda huko kwenu. Uka apply ID, uniletea ID yenye inasema tarehe hii yenye iko kwa birth certificate ndio tarehe nimechunguza nikapata ni tarehe yako ya kweli na mwezi wa kweli. Wewe enda uapply document nyingine ya ID uniletee. Nilisikia nimekufa moyo. Nilitoka hapo nikachukuliwa na ofisa fulani hapo akaniambia wacha nione kama mkubwa wangu atakusaidia. Nikapelekwa kwa rumu nyingine. Nikaenda nikajieleza kwa yule mwenye nilipata kule. Akaangalia kwa sababu wakikupa hiyo document kuna mahali aliandika. Kwa hivyo hakuna mahali pengine ningepeleka. Lazima ningefanya vile yeye alikuwa anataka. Sasa huyo ofisa akanisaidia akaniambia vile aliangalia birth certificate yangu akaniambia hii yako
si ngumu sana vile unafikiria, lakini haitakuwa rahisi. Nikamuliza nitafanya nini, akaniambia nitoke hapo, niende Huduma Center ya Nairobi. Niende nijieleze vile wataniambia nifanya hivyo. Niliweza kutoka hapo, nikaenda kwa Huduma Center ya Nairobi. Vile nifika Huduma Center ya Nairobi, kabla sijafika kwa Huduma Center, nilisikia nimeisha nguvu, nikapigia mtumishi wa Mungu simu. Nikamwambia, dadi, mahali nimefika, naona ni kama, sijui kama itawezekana. Baba yangu cha kunijibu aliniambia, nilikuambia ukue na imani, Mungu ako na wewe, hauko peke yako. Vile unaambiwa ufanye, fanya hivyo. Nikamwambia ni sawa, nikasema amen, na mimi nikakata simu na nikaendelea na safari. Huduma Center. Vile nilifika Huduma Center, nikapata msichana alikuwa mzuri. Akaniambia wao huwa wadini na ID, ile ID za kuchange tarehe ama mwaka ama kuchange chochote, wanadini na ID fresh. Kwa hivyo akani hand device nitoke hapo niende ni apply niende kwa DO wa Kariokoo, kwa sababu mimi nimezaliwa Nairobi County, ni apply ID, niende kwanza nitafute lawyer. Ilikuwa step kubwa, nitafute lawyer ni swear vi David ndio niweze kubadilishiwa tarehe za kuzaliwa. Sikufa moyo, nilitoka hapo nikaenda mpaka Kariakoo kwa ofisi ya DO. Nikaenda pale, wakati nilifika nikapata ofisa, nikaingia ndani, nikaambiwa niingie kwa ofisi number 1. Nililiingia kwa ofisi room number 1, nilipata wafanyikazi watano. Wakiwa watano, niliangalia yule ataweza kunisaidia, nikamwambia Mungu tu anidirect na anitangulie. Niliangalia ofisa mwenye alikuwa katikati, nikamwongelesha. Vile nilimwongelesha alinipokea vizuri. Akaniuliza umetoka wapi? Nikamwelezea nimetoka immigration na nimetumwa nikuje kubadilisha ni apply ID. Akaniambia, "Eh, ulikuwa unaenda biometric?" Nikamwambia ndio. Vile hapo akanipokea vizuri, akaniambia atanisaidia. Na vile niambia atanisaidia, nikamuliza itawezekana leo nifanye biometric. Akaniambia leo ndio utafanya hiyo biometric, mimi nitakusaidia na itaenda through. Huyo officer alinichukua, tukaanza process ya kuapply ID mpya. Tuka apply na yeye, nikachukuliwa vidole, nikasign makaratasi. Akachukua passport moja yangu ya kudhibitisha nimebadilisha kitambulisho changu cha Kenya. Vile alichukua hivyo, sasa akabadilisha paka kwa system za Kenya, tarehe zikawa zimefanana na zile za birth certificate yangu. Na akanipa kibarua kidogo kiko hapa. Akanipa kibarua kidogo cha kupeleka kule Nyayos, hiki cha kupeleka kule Nyayos, waangalie katika hii serial number iko hapa juu, ndio waweze kujua kama nimebadilisha kweli ama nimepita njia ya mkato. Nilitoka hapo mbio nikakimbia, nikaenda kwa Nyayos, nikapeleka hii document. Vile nilimpelekea, akaangalia kwa system, akapata tarehe zimebadilika na akapata mwezi umebadilika na akapata hata siku, hata mahali nimezaliwa imebadilika. Juu ID yangu ilikuwa na makosa matatu: tarehe, mwezi na mahali nimezaliwa. Mimi sikujua nilizaliwa wapi kwa sababu mamangu aliaga kitambo. Kwa hivyo nimekuja kufuatilia birth certificate yangu kama ni gali mtu mkubwa hivi. Sasa kutoka pale niliona Mungu kweli, hapo ndio niliona Mungu, nikafurahia. Nikaambiwa sasa enda cyber wa touch, ututolee hiyo document kwa cyber vile sasa inasema, kwa sababu ikibadilishwa kwa system lazima ubadilishe kwa karatasi. Nikatoka nikatafuta cyber haraka haraka, nikakimbia. Vile nilifika cyber, nikapata watu wa migration wamefunga portal yangu, siwezi nikaingia kwa e-citizen yangu. Vile nilifika pale, huyo mtu wa cyber akaniadvise, akaniambia au atakuzungusha hivi siku iishe, na siku ikisha utaumia, kimbia mbio uambie wakufungulie. Nikakimbia mbio, nikaenda, nikapita, nikaingia ndani, nikaongea na mtu mwenye anakuwa kwa room ya e-citizen, nikamwambia nifungulie. Akanifungulia, akaniambia ni dakika 5, zikiisha inafungika tena. Nikakimbia mbio tena, nikaenda nikapata bado imefunguka, nikaingia nika log in, nikatoa hiyo document, nikaleta. Vile nilileta hiyo document, nikaleta kwa hiyo counter again,
akachukua, akaangalia, akaandika approved, akaandika imepita, nimepita hapo, na nikatumwa sasa kutoka hapo, ndio nikaweza kuenda kwa picha, na nikafanyiwa sasa biometric. Hakika hiyo siku niliona Mungu, sikutembea peke yangu. Amen, amen. Nada, tunashukuru Mungu kwa ushuhuda wako. Ulikuwa umekaa muda gani ama ukingonjea hiyo interview ama hiyo siku, ulikuwa umengojea kwa muda gani ndio mtumishi wa Mungu akuje kupatia neno la kinabii? Nilikuwa nimeapply siku ya Friday, siku ya Thursday last week but one, na nika book date ya 7 on Tuesday. So hiyo ilikuwa kama, kwa sababu huwa wako ni weekend, nilikuwa nilingojea kwa siku for around 4 days ndio sasa niende. Na uko mbele yetu kushuhudia ya kwamba kulingana na vile mtumishi wa Mungu aliweza kukuhakikishia ya kwamba utaenda interview na kila kitu itakuwa sawa, unashuhudia ya kwamba baada ya kupitia changamoto zote, saa hii uko na ushuhuda, ulinuka kuwa neno la Mungu liliweza kutimia kama vile nabii alisema. Ukweli, Mungu aliachi neno lake, akisema atatenda. Hata kama una imani, tembea tu na hiyo neno. Ukianguka, sema njia ipo, na unaamka unatembea. Mimi hiyo siku niliona Mungu. Nilifika mwisho, lakini nikaona kweli kuna njia na nikatembea, na Mungu akanisaidia. Amen. Wakati ulifika pale kukawa na changamoto mingi, ni nini ilikuwa inakuja kwa mawazo yako? Haukusema hii kitu acha niachilie, ama ni nini ulikuwa unahisi katika moyo wako inakusumbua wakati ulikuwa katika hiyo hali na hizo changamoto uliweza kupatana nazo pale? Wakati nilifika pale, kitu ya kwanza, saini ya kwanza, nilipokelewa vizuri. Kuna kitu nilijua, nimekubalika. Hiyo nayo ilikuwa ndani yangu. Vile nilifika ndani, zile nilikutana nazo hazikunishtua sana, kwa sababu ya kwanza, tarehe 7 ni tarehe yangu. Ya pili, God intervention. Ya tatu, nimekubalika. Kwa hivyo wakati mimi nilifika pale, nikaona hiyo misukosuko. Kitu ya kwanza, niliweza kuelewa. Wakati mtumishi wa Mungu aliitana prophecy, alisema anaitana kwa mwenye anaenda interview on Tuesday for God's intervention. Kwa hivyo ina maana kuna mahali singeweza, na mpaka Mungu anionyeshe ni wapi ndio Mungu ajidhirishe ama anitangulie. Nashukuru Mungu. Kwa hivyo ulikuwa na imani na ulikuwa umeshika lile neno nabii wa Mungu aliweza kuongea katika madhabahu. Ndio, imani nayo nilikuwa nayo, hata kama ilitingizwa nilikuwa bado niko na imani. Naambia Mungu, leo sikuachi, leo usiniache. Naona umeshika bahasha pale kando na hiyo karatasi umetuonyesha. Sasa tuelezea ni nini hiyo. Unaweza tuelezea? Hii nimeshika ni ya kudhibitisha. Ukiangalia hapa chini, hapo unaona hiyo 1116. Inamaanisha hiyo ni riziki yangu ya kungojea kitambulisho changu cha pasipoti. Kitoke niende nikapokee na hii. Amen. Tunashukuru Mungu. Our next testimony comes from our sister by the name Elizabeth, who resides here in Mlolongo, and the nature of her testimony is God's intervention. As we have seen from our screens, our sister Elizabeth was located by a word of prophecy here in our last Sunday service here at the Arena of Liberty. She's telling us she was booked for a biometric interview on date 7, which was Tuesday last week. And through the word of prophecy, she took a step of faith, came forward and received the prophecy. She's telling us on that date, date 7, which the servant of God confirmed that it was going to be her day, she went for the interview, believing for the best. She encountered some challenges, but she stood in faith, believing in the word of prophecy from the servant of God.
which was given here at the Arena of Liberty. And today, our sister is here with us, confirming that after all challenges, at the end, before the end of day 7, for sure it was her day. She was able to do the interview, and today she's standing here at the Arena of Liberty with a document to confirm that everything went down well, and she's expecting our passport to the glory of God. Let us put our hands together and celebrate the name of our living God. Tunashukuru Mungu. Dada yetu, kuna mtu yuko katikati yetu. Inawezekano alipewa neno la kinabii kama wewe, na bado katika ile hali ya kungojea akapatana na changamoto, ama ikafika mahali akaona nikana kwamba haiwezekani kama wewe. Unaweza ukamuhimiza aje? Kile ninaweza nikamuhimiza dada yangu, ndugu yangu mahali hapa, ile siku utasikia mtumishi wa Mungu ameitana kupitia kwa neno la unabii, na wewe usikie kwa moyo wako ni wewe umepatikana. Hiyo siku tokea kwa imani kubwa, na kile atakachosema kuhusu maisha yako ama kuhusu jambo linalokusumbua, tembea kwa imani. Imani ndio itakufikisha kule unataka kwenda, na Mungu atakusaidia. Amen. Tunashukuru Mungu pamoja nawe. Endelea na kumuaminia Mungu, na najua imani yako itajengeka zaidi na zaidi.